Yes, kwa mara nyingine tena leo nipo Kigamboni Kisota. Mbele yenu hapa hii ni nyumba ambayo inauzwa. Bei milioni 150. Hii nyumba ina vyumba vinne vya kulala, viwili self. Ina sitting room, ina dining room, ina kitchen pamoja na public toilet. Ukubwa eneo ni siku ya mita 1000. Umeona eh? Umiliki ni hati ya wizara. Nyumba nzuri kabisa, nyumba kisasa. Ipo mazingira mazuri kama unavyoona, nyumba tayari ina umeme na pia ina sebule kubwa sana, japokuwa hatuwezi tukaingia ndani kwa sababu mlinzi huwa kai hapa. Nitakuonyesha tu kwa madirishani kama unavyoona. Hii hapa ni sebule, umeona eh? Hii ni sebule. Sebule ni kubwa kabisa yani. Sebule kubwa na pia na dining kubwa na pia na jiko kubwa. Hii nyumba inatupwa bei ya milioni 150 Kigamboni Kisota. Ni kilomita 4 tu kutoka darajani. Na kilomita 5 kutoka feri. Kama nilivyokueleza, hii nyumba ina ukubwa eneo siku ya mita 1000. Bei milioni 150, umiliki ni hati ya wizara. Eba udi ya nje, naenda kukuonyesha ili uweze kujionea vizuri zaidi. Haya ni mazingira hapa ya nyuma, nimekuleta ili uweze kuona kwa utaratibu kabisa. Umeona eh? Nyumba inatupwa. Kigamboni Kisota. Kigamboni Kisota, kiwanja cha square mita 1000 unakipata kwa milioni 70. 1000 unakipata kwa milioni 70. Sasa ikiwepo pamoja na hii nyumba kwa milioni 150, kwa kweli huyo hanaitupa. Umeona eh? Kaijenga kwa imara kabisa. Na huu ni mlango wa kuingia jikoni. Jiko kubwa, umeona eh? Jiko lake ni kubwa kabisa. Jiko ni kubwa. Yaani jiko kubwa kama chumba. Umeona eh? Jiko ni kubwa kabisa na tayari nyumba ina gypsum, nyumba yote ina fremu za milango, nyumba yote ina madirisha kama unaviona haya. Bado kuweka aluminium. Umeona ile yote ni eneo lake kama unaviona, na tayari nyumba nzima ina fence, na fence yenyewe imejengwa kwa uimara kabisa. Umeona eh? Kama nilivyokueleza, vyumba viwili ni self. Nyumba ina vyumba vinne vya kulala, viwili self, ina sitting room, ina dining room, ina kitchen pamoja na public toilet. Nyumba nzuri kabisa, nyumba kisasa. Mazingira yake kama unavyoona, umeme pia upo. Na hapa nakutoa mazingira ya nje ili uweze kujionea vizuri zaidi neighborhood ya nje. Umeona eh? Hapa twende nje ili tuweze kujionea. Umeona eh? Hii ndio neighborhood ya nje, iko vizuri kabisa yani. Mazingira mazuri kama unavyoona. Umeona majirani hawa eh? Hawa ni majirani waliozunguka hii nyumba. Barabara kubwa kabisa ya mita 20. Majirani hawa. Nyumba hii inatupwa kwa bei ya milioni 150 Kisota. Kisota block. Nyumba kama unavyoiona. Na haya ndo mazingira yake ya nje. Karibu mteja wangu ujipatie hii nyumba, sio ya kukosa, kwa bei ya milioni 150. Nyumba ipo Kigamboni Kisota, mita 700 kutoka barabara lami mpaka kufika hapa kwenye hii nyumba. Unaona eh? Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.